kutoka taasisi za kiufundi katika eneo la Mount Kenya ameungana na huduma ya misitu ya Kenya almaarufu KFS kurekebisha minara ya maji iliyopotea kupitia mpango wa upandaji miti. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Rengangoya, wanafunzi hao wana mpango wa kupanda miti 1350 mwaka huu. Wanafunzi kutoka taasisi ya kiufundi katika eneo la Mlima Kenya wameungana na huduma ya misitu ya Kenya KFS kurekebisha minara ya maji iliyopotea kupitia mpango wa upandaji miti. Hii ni siku ambayo tunazindua kuanzisha rasmi upanzi wa miti katika Laikipia County. Na tuko na furaha sana sisi kama wanangao, tuko hapa na KFS, tuko na Community Forest Association. Lakini cha muhimu sana, tumejiunga leo na wanafunzi wa kutoka mashule yetu ya TVET institutions za Mount Kenya region ambao wamekuja hapa, wamejitolea kuja kuhusika katika upande na upanzi wa miti. Wanafunzi hao wana mpango wa kupanda miti 1350 mwaka huu. Baada ya mpango huo wamepanda zaidi ya miti 1020. Hii msimu, for this season, we are targeting that to be almost to 30,000 trees. We've been at Tumutumu, we've been at other places hapa na pale kupanda miti. Tumekuja hapa hii Lusoi Hills kupanda miti. For today we are targeting around 10,000 trees. Na we came in the seedlings huko shuleni because there is that act of TVET, lazima zikuwe na nurseries, and we are doing really good. Baadhi ya milima iliyolengwa katika kampeni hiyo ya marejesho iliharibiwa kwa miaka mingi kutokana na uvamizi wa wachoma makaa na ukataji miti kwa ajili ya kuni na mbao. Kwa hii miti nikishukuru kwanza kuchukua nafasi hii, nishukuru SACDEP. Manake tulianzisha hii mlima tukiwa na hao ikiwa bea. Secondly, tuna cooperative bank ambao walirudi wakajiunga na sisi na tukaanza upandaji wa miti. Nimesupervise upandaji wa miti kutoka 2019 wakati ya COVID, na kufikia wakati saa hii tumepanda miti ya leo, tumefikisha miti 1456. Bingwa wa mazingira wa Mlima Kenya Edith Karodhia, na ambaye aliongeza wanafunzi katika mpango huo, alisema wamelenga minaa mitano ya maji katika eneo hilo kwa ajili ya ukarabati. Mkurugenzi wa KFS aliyesimamia kaunti ya Laikipia Paul Nganga alisema kuwa kuna vitaa 9 vya miti ya serikali na kuzitaka taasisi na watu binafsi kupata miche hiyo bila malipo ili kusaidia katika kuongeza misitu kutoka 10% hadi 30% ifikapo mwaka 2032. Like to say is that in Laikipia County we have got a tree cover of 11.2%. When we talk of all the gazetted forest, the forest area covers a total of 9.89%. It therefore means that we have got a long way to go so that we can reach the target of 30%. We have to team up with a number of stakeholders like the county government, the Minister of Interior, at the coordination of government departments, SACDEB, TVET. Like today, we have teamed up with TVET, who have come with a number of students, and today we are doing rehabilitation of Lusoi Hills. We have been able to plant 3,000 seedlings, and this is a build-up process that we are going to continue doing. Nikiripotia runinga ya GTN, langu jina ni Waringa Anguya. Naam, na